Sina ni kuwa wafanyi biashara katika soko la daraja mbili sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kisii kuwafungulia soko hilo kwani wanahangaika mno. Wanasema kuwa soko lifunguliwe na wapewe ruhusa wenyewe kuweka sheria za usafi pasi na kufungiwa biashara zao. Mwandishi wetu Wycliffe Siko na taarifa hiyo kwa kina. Soko la daraja mbili hii leo limezingirwa na polisi ili kuhakikisha kuwa hamna mfanyibiashara yote ambaye angekiuka agizo kuwa kusiwe na mauzo yote humo sokoni. Ikiwa ni siku ya pili ya soko baada ya ile siku ya Alhamisi, hii leo wauzaji wanaonekana kutamoshwa na maagizo haya huku wakitaka serikali iwape njia mbadala ambayo kwayo watapata mapato ya kila siku. Kulingana na vile kuiko saa hizi, lazima tukubaliane na mambo mengine. Ila tu watu wetu ndio wanaumia sana. Kama ungekuwa na uwezo, tungetafuta mbinu kama sisi wenye tuko hapa tushirikiane na serikali. Hao watu wetu hata kama watafanya kazi, sisi wenye tuchukue majukumu ya kuangalia wanakaa mbali mbali kidogo. Juu wengi wanaumia, wanategemea soko. Na soko wasipokuja hakuna shughuli zitaendelea kwa manyumba zao na hakuna shughuli zote watafanya. Wasimamizi wa soko hili wanatoa wito kwa wafanyabiashara kutii sheria hizi, ila kwa upande mwingine wakitafakari makali ya kutikiswa kwa uchumi wanageuza na kusema kuwa angalau wapewe ruhusa kufanya biashara huku wakiahidi kuwa watadumisha usafi na pia kuzingatia sheria zingine pasi na kufungwa kwa soko. Tungependa kuulizia gavana wetu ajaribu kuangalia kama itawezekana hizi siku zingine ambazo tukuage na congestion kubwa hapa sokoni biashara iweze kufanyika, tuone kama at least maisha itaendelea kwa watu wetu wa chini. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni vizuri ile mikakati serikali inachukua tunaikubalia, lakini sisi wafanyi biashara wanafanya kazi ndogo ndogo tutumie mbinu za kusaidia wale wengine. Kuna tetesi kuwa tangu kufungwa kwa soko hili, hali ya usalama eneo hili imedorora ghafla, washukiwa wakiwa vijana ambao hufanya kazi ya kubebea watu mizigo. Kwamba insecurity tunaitarajia. Maana watu wengi wanategemea pesa yao wakifanya kazi siku nzima hapa, wanapata pesa yao kidogo wanaenda kukula nyumbani, na watakuwa wamefanya kazi siku nzima, wanaenda wakiwa wamechoka, wanaenda wanatulia nyumbani. Lakini sasa vile hakuna kazi na wanahitaji kukula, unajua kukula ni lazima. Sasa pia tunatarajia visa vya uhalifu huenda vitaongezeka kidogo kwa wakati huu. Shida ni ile imepatikana hapa kupepa, hata nilikuwa natarajia kupepa ndio pesa inanisaidia kwa maisha. Nimesumbuka sana mambo ya maisha. Mimi nasema serikali tusaidie, serikali ya county tusaidie, serikali kuu tusaidie. Ndio tuone jinsi inaweza kufanya biashara iendelee. Kwa hata mzigo saa hii hakuna mahali mzigo inatoka, tunajisaidia. Mimi ni mtu wa kubeba mzigo. Mzigo sasa ikikuwa shida, watu wataanza kukufa hapa. Watu wako wengi hapa sana. Mimi nasema afadhali serikali ichue vile inatusaidia. Mwenyekiti wa soko hili anasema kuwa hasara ya mamilioni tayari inakadiriwa, huku wasifahamu. Na bila shaka mpenzi mtazamaji